Ama vijana wa Kisii wote wako na kazi? Vijana wa Kisii mko na kazi? Kila mtu wako na kazi? Si lazima tupange ajira? So yule mtu ambaye anaenda kotini ati anataka kuzuia ati tusijenge manyumba hawa vijana wapate ajira, ati tusifanye ile kazi yote ndio Kenya tubadilishe, hawa ni watu ambao ni maadui wa taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwahakikishie nyinyi mlimpatia uwezo hawa watu wote ambao wanataka kutuzuia, mimi nitapambana na wao. Mimi nahitaji tu maombi yenu, kwa sababu si mnajua nilipatiwa panga pale, nilipatiwa sword kubwa hivi. Wana mnafikiri hiyo sword ni ya kukata mboga? Si ni ya kufyeka wakora hawa? Ndawafyeka kabisa. Mpaka Kenya itasonga mbele. Sijui kama tunaelewana watu wa Kisii. Tumekubaliana? Tuendelee ama tusiendelee? Sikizeni, wacha mimi niwaambie. Hawa wangwana wamenipatia mawaidha mengi. Masikia Kabagendi amenipatia mawaidha, Simba amenipatia mawaidha, kina Osoro wamenipatia mawaidha, hata huyu seneta wetu amenipatia mawaidha. Asanteni sana kwa mawaidha yenu. Lakini unajua mimi nilitafuta hii kazi nikijua nitafanya nini. I know what I'm going to do. So mawaidha yenu ni mzuri, lakini mimi pia niko na mpango. Ama namna gani? Na unajua lazima tuambiane ukweli. Shida ya Kenya ni shida ya uongozi. Wananchi hawa hawana shida. Shida ni sisi. Tunakorokana hapa, tunataka kupigiwa makofi, tunataka kupigiwa makofi. Hii makofi haiwezi kukusaidia. Makofi haiwezi kusaidia Kenya. Sio kama tunaelewana. Hata nyinyi mmenipigia makofi, nashukuru sana. Hata askofu amenisifu, amesema nimeanza kuteremusha bei ya mafuta. Si ndio? Haya, mwingine hapa amesema umeteremusha kiasi kidogo, teremusha zaidi. Si namna hiyo? Lakini mimi nataka niwaambie, lazima niwaambie ukweli. Bei niliwaambia last month bei ya mafuta itakuja chini. Si ndio? Imekuja chini. Nawaambia tena mwezi ujao bei ya mafuta itakuja chini. Lakini msinipigie makofi kwa sababu hakuna kazi mimi nimefanya ndio bei ya mafuta ikateremuka. I did nothing. Hakuna kazi nimefanya askofu. Umenisaidia tu kunipigia makofi bure. Hakuna kitu mimi nimefanya. Kwa sababu hii bei ya mafuta sio mimi napandisha na kuteremusha. Kuna watu wengine wako na oil huko ndio wanatuletea bei kila mwezi. So ile kitu tu mimi nawatangazia ni wale ambao wanatoa hii mafuta wamepunguza bei. So inazidi na kupungua. Kazi yangu, kuna kazi lazima mimi nifanye. Ya kupunguza gharama ya mbolea, hiyo ni yangu mimi nitafanya. Ya kupunguza hiyo ingine, kuna ile kazi rais anaweza kufanya, kuna ile kazi rais hawezi kufanya. Lazima tuambiane ukweli, tuache kuwadanganya wananchi. Ati rais anaweza kupunguza gharama ya mafuta, atapunguza na nini? How will he do it? Sasa nasikia wengine wananiambia, atitoa sasa hiyo umefanya kazi mzuri, umepunguza imefika 200, sasa fikisha 150. Sasa how am I going to do it? Lazima tuambie ukweli wananchi bana, tuache kuwadanganyana. Kuna kazi rais anaweza kufanya, and that I will do, na bidii. Lakini kuna kazi ingine, lazima tuambie wananchi, hata kama imekuwa mzuri, mtu usiclaim credit where you have done nothing. Kama hakuna kitu umefanya, useme hujafanya kitu. Vile nimewaambia, hiyo mafuta imeteremuka chini, hakuna kitu nimefanya, msinipigie makofi kwa sababu makofi yenu haiwezi kusaidia. Sijui kama tunaelewana. Ile kazi mimi najua nitafanya. Mimi nitapanga hii kazi ingine yote. Punguza gharama ya mbolea nitafanya. Kuajiri walimu zaidi nitapanga. Kupanga mambo ya housing ndio vijana wapate ajira nitapanga. Kupanga mambo ya digital jobs nimepanga tayari, au wabunge wataanza ICT hapa. Hapa wewe Kibagendi, anza kujenga ICT hapa. Tumekupatia pesa, sasa anza kupanga, kwa sababu nataka hawa vijana wajipange na ajira. Si namna hiyo? Hiyo ndio kazi mimi nitafanya, na nitafanya na bidii. Lakini ile kazi mimi siwezi kufanya, nitawaambia pia hii si yangu ya kufanya. Unajua kuna ingine ya kufanywa na Mungu, kuna ingine inafanywa na binadamu, kuna ingine inafanywa na askofu, kuna ingine inafanywa na mheshimiwa. So tukubali ile kazi tumepatiwa, ama namna gani jameni? Tumekubaliana? Lazima niwaambie ukweli, kwa sababu shida ya Kenya ni uongozi.
uongozi ambao hatutaki kuambiana ukweli. Tunaambia watu tu na kiongozi si ati mtu ya kufanya miujiza. There are no miracles. Kiongozi si malaika ati atafanya miujiza hapa. Yesu peke yake ndiye anaweza kufanya miujiza. Sisi wengine ni bidii tutafanya. Mnanielewa? So na sasa nyinyi mmenishangaza sana. Hey, nyinyi watu wa bidii bwana. Nimesikia ile pesa mmetoa. Hey, mpaka nikasutuka. Mpaka nikaambia Rigiji, sasa tutafanya namna gani hapa? Eh? Haya, huyu Rigiji akaniambia, mimi nafikiri hawa watu wamemaliza hii kazi. Wacha sisi tuongee tu na kuondoka. Yaani nyinyi mmekusanya milioni 86. Eh?